mojawapo ya hii ya kuhusisha vijana na kuhakikisha wanaepukana na utumizi wa dawa za kulevya. Viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wameanzisha mradi wa kuhusisha vijana kwenye michezo. Na wakizungumza katika wadi ya Mukure, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa michezo ambayo ilikuwa imeandaliwa na mwakilishi wadi Thomas Mwangi, amesema michezo hii itasaidia katika kupunguza utumizi wa dawa za kulevya. Matamshi yake yakiungwa mkono na spika wa bunge la kaunti ya Kirinyaga, Mutemi Murimi. Tunashukuru gavana wetu Anne Mombe Waiguru kwa sababu ya kushikilia viongozi wale wengine waweze kushika youth. Ningependa pia kushukuru sana sana spika wetu Honorable Muteti kwa sababu amekuwa na sisi wakati tumekuwa tukitembea kila mahali katika Kirinyaga County. Mheshimiwa Thomas, thank you very much kwa hii mpangilio mzuri. Saa hii katika nchi yetu tuko na challenge ya youth, na kila mtu anajua tuko na challenges ya youth. Juzi tumekuwa na ile maandamano ya Gen Z, na mpira ama michezo ni njia moja ambayo ya kuleta vijana pamoja, kuwauliza shida yao ni gani na kuweza kuongea na sisi kama viongozi, na ili tuweza kuwasaidia kwa ile njia ambayo wao wenyewe ndio wametuambia. Isikuwe ya kwamba sisi kama viongozi ndio tunaenda kuambia vijana tutawasaidia namna gani. Wao wenyewe watuambie, na njia moja ya kutuambia ni kuwaleta pamoja. It was not our day. We have been playing a very good football, but according to football's rules, there must be a winner and a loser. So we have accepted defeat to appreciate our MCA. He has done a very good job by giving us this chance to participate in this league, in this tournament. I believe he should be doing this regularly, at least so that he can bring all the youth together. Hey.